Welcome to Amuna TV Weekly News Edition, and remember not to get off your television for the news. Mluya flane. KRA wamedinda, wamesema sahi wanakujia maninja. Wale wenye kwenye mitandao wanapiga picha za kuflex na kuonyesha madinga. Ni sad sana, kule Tugen Mweben kuna vitu joni mad sana. 35 year old man alipatikana akipigwa tena na umati, kumada madhake na wife na kuchoma mwili joni ungati. Fuliza economy, kumbe uhunye pia ana following. Safaricom inapata mabilioni kwa profit na yote ni all on the fact that wakona Fuliza. Mshwari jo mulipuliza, Donald Kilifi Tharaka. People are suffering drought. Msada ifike haraka, all the help that could be brought. More than 10k people daily wanafesiwa na starvation. Calling on all of the help, kidogo utadu hiyo ni salvation. Kenya is a lit nation, kila kitu sayi tuna set on fire. Tuanze na moto ya Gikomba, wanabiashara wanaomba. Kujua ni nani anachoma soko, vitu zao moto ikisomba. We wachana na soko, wanafunzi pia wanagoloko. Kama leo shule hakuna zogo ni dom zinabana, hisi uongo. Who is to blame? Hiyo ndo swali matata. Barigora face it like it is, juni reality ndugu na dada. Kitengela pia duka ziliban, matkozi na sakwa. Kule Makutano Embu kuna mtu anaitwa Bless Ann Wangeshi. Miaka mitano na I lost Tuesday ukimona karipoti kesi. Kitu saa sita mchana alikuwa na uniform ya chue, as you can see. Yeah, hey, help us find her. Two KDF officers shot dead in the famous Laikipia Conservancy. Hawa mabandits wanafanya kumadana ikuwenika ni normal zi, but Natembea alisema hii ni their last deflector. Juzi GSU wawili walishutiwa na kumeza pia inspector. Unakumbuka? Yeah, mimi ninakumbuka. Watu 346 kwa hiyo ndege jo walikufa. Boeing sasa imefika deal, bado family tu jozi seal. 737 Max ile plane ili crash Ethiopia. Niko behind bars na niko thirsty utadhani Michael. Ako behind bars kwa miaka 30 kwa kumada Michael. Maingi priest wa Catholic Church huko nyuma mwaka 209. Tashindwa why but father alimlawiti. Omi omai. RIP to Frederick the Clerk, South Africa inalia. Yendo brezo alifanya uko apartheid katulia. Yeah, thank you for keeping it locked. Wanting the news, we sought. Just keep it Amuna TV and this is your station. Kama Amuna TV.